Hello Tanzania, kwa majina naitwa Samuel Manase, ni meneja masoko wa Imba kwa Akili Studio. Tunakaribisha katika tamasha kubwa la uimbaji litakalofanyika Ilala tarehe 31 mwezi wa 10 2021. Tunakaribisha wewe, rafiki pamoja na ndugu. Kumbuka, tiketi ziko tayari, zinapatikana katika sehemu zifuatazo: Mbezi Beach, Tanki Bov, makao makuu ya Imba kwa Akili Studios, kwa namba 0755 78 78. Temeke, zinapatikana za KM Mbagara, kwa namba 0755 78 78. Mbezi Ridge zinapatikana kwa Mr. James Moses, kwa namba 0682 82 05 30. Kigamboni zinapatikana kwa namba 0742 01 03 41, au kwa Mwalimu Mseti kwa namba 0745 71 94 12. Instagram tunapatikana kwa jina la Ika Studio_TZ, au Facebook kwa jina la Imba kwa Akili. Karibu sana.